Gia Yesu makofi. Wacha tuombe. Na kushukuru Baba wa uzima ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndio Baba. Baba, ndugu zangu na dada zangu wamenitangulia katika neno lako. Nami nahitaji hekima yako iwe pamoja nami. Ndio Baba. Ili nisianene yangu bali ulimi wangu kwa ukamate na kunena yako. Yes. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yes, zaidi ya yote ninaomba unyenyekevu. Yes. Ninaomba utulivu. Yes. Ukawe ndani yetu na neno lako likawe chemichemi ya uzima. Yes, ndani yetu sote. Yes. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Yes. Na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Amen. Waimbaji mnaweza kukaa. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina mimi ninaitwa Anderson Karabu Mramba. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na pia niko na mke mmoja na watoto 7. Amina. Yesu amenibariki na watoto 7. Na ninafurahia katika hayo. Maana yote yanafanyika ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Amina. Basi kama vile tulivyopokea kutoka mwanzo, neno la kwanza lilikuwa linazungumzia mzabibu mwema. Mzabibu mwema ni Yesu Kristo. Sisi ni matawi. Sasa hili tawi huwa linanyonya maji kutoka wapi? Kwa mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa likinyonya maji safi, hili tawi litazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na likikaidi kunyonya hili tawi litafanya nini? Kwanza linaanza kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Na likianza kukauka, hatimaye hata majani yake yatakauka. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni true and live. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambayo umeacha kiti chako, umeacha kitanda chako nyumbani, ukapiga mguu wako mpaka hekaluni mwa Bwana, uko tayari kusikia neno la Bwana, halafu kale kamdudu kanakufanya nini? Kanakutekerenya. Bwana Yesu asifiwe. Kanakutekerenya tekerenya, kanakuvuta usingizi usisikie. Halafu nikimaliza kunena, macho yameenda kufunguka, inchi 5 linapiga jicho. Na ikemea hiyo roho ishindwe mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tu nitapiga msasa, manake hili neno mimi nimelifuatilia vizuri. Unapokuwa mzabibu, yani unapokuwa tawi njema, sasa utakuwa unatenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote atakayekuja mbele zako unamtendea haki. Bwana Yesu asifiwe. Hata kumunyima pia ni kwani Yesu alitembea aliponya wote? Si walikuwa wanahitaji uponyaji wote? Kwa nini wengine waliwachwa? Bwana Yesu asifiwe. Una kusudi ya kuwachwa. Hata pia wewe ukilala siku ya leo unawachwa na gari nae. Lakini sitaki uachwe na gari. Tusafiri kwa pamo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wacha ni rudie neno hili la unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Tumehubiriwa unyenyekevu siku nyingi, lakini hebu sikia hii. Alafu
nitakupatia ushuhuda tu wangu tu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akubariki. Tito 2:11-12. Nisomee hapo. Utangulizi. Utiifu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utangulizi wa neno. Kitabu ni Tito 2:11 inasema. Inasema nini? Maana neema ya Mungu. Maana neema ya Mungu. Wakayo wanadamu wote. Neema ya Mungu. Twende, rudia hapo. Maana neema ya Mungu. Ndiyo. Iwaokoayo wanadamu wote. Iwaokoayo wanadamu wote. Imefunuliwa. Imefunuliwa. 12. Nayo yatufundisha kukataa ubaya. Inatufundisha usiku wa leo kukataa mabaya na tamaa za kidunia. Na tamaa za kidunia. Tupate kuishi kwa kiasi na haki na utaua katika ulimwengu huu wa sasa, si wa zamani, huu wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii ambayo imetufunuliwa kwetu, tuache mabaya. Sasa wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo unakuwa tawi jema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tawi jema huwa siku zote linachukua maji safi kutoka kwa mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na linaposhiba maji safi hili tawi, basi siku zote linazaa chemichemi iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini linapokaidi kunyonya maji safi kutoka kwa mzabibu Yesu Kristo, basi mwanzo wake huwa ni kuanza kuonyesha dalili ya kukauka. Mwanadamu anaweza tembea hivi lakini ukamwona amekauka. Sasa huyu huwa hakaushi na nini? Amekataa kunyonya maji safi kutoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hajakubali kutii, manake kwanza akiamua kutii ndio atanyonya ile maji ambayo ni neno la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tuko hapa tunanyonya maji ya Yesu Kristo ili tuzae matunda safi. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa umenyonya maji safi, wewe utaonekana dalili ya kunawiri. Haleluya. Unaweza kuwa umekonda kweli, lakini ndani umebeba chemichemi tena safi. Ninakuzungumzia kukauka kwa ukosefu wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Manake unapokaidi kuchukua neno la Yesu Kristo likae ndani yako, basi kila utakachotumwa hata pia hapa kanisani utakuwa na kusitasita. Haleluya. Haleluya. Utakuwa wewe ni mtu wa sababu ndogo ndogo zisizoisha. Hazina msingi, hazina maana. Sasa hiyo ni dalili ya kukaukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule anayekaa katika mzabibu, anaponyonya anajua hii sauti si ya huyu karabu, ni ya Bwana Yesu Kristo, na miwacha hii sauti niitii. Haleluya. Ninazungumzia utiifu. Ni jambo kidogo, lakini tusipokuwa wazingativu wa utiifu, tutakuwa waokovu wa kuteseka miaka nenda rudi, tuko pale pale na hatusongi mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini si kusudio la Yesu Kristo. Kusudio lake ni tunyonye kutoka kwake na tunapo nawiri tuzae. Hallelujah. Hallelujah. Nataka ujifunze utiifu thabiti. Utiifu ulio thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Wa Filipi 2:6. Kabla hujafungua hapo. Isaya 66:2. Hallelujah. Amen. Kitabu ni Isaya mlango wa 66 mstari wa 2. Inasema nini? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Maana mkono wa Bwana ndio ulifanya haya yote. Vitu hivi vyote. Vitu hivi vyote. Vikapata kutokea. Vikapata kutokea. Hata pia wewe umetokea siku ya leo. Ni Bwana amekuruhusu, amesema ufike. Asema Bwana. Asema Yesu Kristo. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Lakini mtu huyu ndiye ninayemwangalia. Mtu aliye mnyonge. Mtu aliye mnyonge mnyonge hivi akiambiwa yeye yuko tayari kufanya. Mwenye roho iliyopondeka. Mwenye roho ya adili, roho ya kupondeka. Hata akaambiwa chota maji pale yeye yuatii. Atetemekaye asikiapo neno la. Atetemekaye asikiapo neno la. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize kwa nafsi yako. Sitakuuliza mimi. Roho yako ikuulize. Je, unatetemeka na neno la Yesu Kristo? Hallelujah. Unatetemeka wakati anaposema neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Umetumwa mara ngapi nenda jikoni upike? Umerusharusha mikono hivi mara 7 ukakataa. Bwana Yesu asifiwe. Umetumwa mara ngapi na mtumishi monyo uende dukani? Lakini unarusharusha mikono na kusema huyu coordinator anasumbua. Mbona haendi mwenyewe ama kutuma mtoto wake? Bwana Yesu asifiwe. Makosa. Hallelujah. Piwo uzima ni wa bule. Mbona unaricha imani hiyo? Kwa nini haufuati utiifu wa Yesu Kristo, unafuata maneno ya watu? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Ulianza vizuri lakini sasa ndugu yako amekataa kunyonya maji safi kutoka kwa Yesu Kristo, amesema wewe nawe usiende. Usifanye. Wewe nawe unasema ni sawa sitafanya, coordinator amesema sitafanya. Hallelujah. Unapatikana msalabani. Mbona unaricha? Kwa nini unaacha imani yako unafuata matendo maneno ya watu? Kataa! Tenzi, tenzi, tenzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako anakushawishi kidogo, wewe nawe si uvae haka kidogo, eh? Upendeze pendeze kidogo kionekana hivi, uonekana mtani. Kata. Tena mwambie wewe usinifuate. Mimi nataka tuwe watu wenye kunyonya neno la Yesu Kristo, tuwe na nguvu. Mtu akikushawishi kata. Yaani
nini? Wewe kaa kando na mimi bwana. Unanambia nini? Asubuhi unanipeleka kuzimu. Kataa. Tii neno la Yesu Kristo. Malaika mara ngapi hapa amesimama madhabahuni? Mnasikia neno safi lakini mnalikataa kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anasema hivi vyote yeye amevifanya, tena amekupiga kibali wewe ufike mahali hapa. Sasa sikia hii ya leo. Utiifu ulio dhabiti. Ndugu yako anapokushawishi neno la uovu, mwambie tafadhali kaa kando na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Niwache nifanye kazi ya ye. Utiifu thabiti. Haleluya. Lakini wewe unakubali kubali rahisi. Sawa, wacha tu nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atafunuliwa kesho. Utadondoka na asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda mzima mzima jehanamu na akili zako zote. Haleluya. Haleluya. Nimekuja nikagundua hivi. Kabla mwanadamu hajatenda dhambi, kutakuwa na conversation. Yani mazungumzo katika nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika conversation hii itakayokuwa, sasa mtu pale asipotii neno la Yesu Kristo, ndio sasa ule ushawishi utamuingia katika akili zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kesho tukija hapa tunakuona umekauka. Hautaki kunyonya, yani kutoka kwa Yesu. Umekataa kunyonya, unaenda kinyume na lile neno ambalo wewe mwenyewe ulikiri kwa hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakakushuhudia miaka mingi, lakini baadaye ukengeufu umekubali conversation hiyo ya shetani, na wewe ukamkubalia, ukaingiliana wapu mzima mzima. Hii imewahi kunikuwa hata pia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine hapo nyuma, kama miaka mbili hivi nyuma, ilikuwa saa zingine tunaweza kupanga maombi. Sasa ninaondoka pale ninakubali. Lakini sasa nikienda nyumbani, nikienda kazini, natembea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapotembea hivi, yule muovu wa pembe mbili anakuja. Sasa wewe utafunga siku tatu nzima. Kazi ngumu hii. Sasa itakuwaje? Wewe namnaweza unakaa nani anakuona huko? Wewe hebu angalia. Hakuoni mama Rebecca huko. Hakuoni mama mtumishi huko. Hakuoni servant Charles Ongoro huko. Hebu nyamaza kidogo. Piga msosi kidogo. This is true. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokubali ile conversation ile na kuikubali, kumbe ni mjombo wa pembe mbili anakuvaa, sawa. Wewe mwako kujia wewe. Magime wako kujia wewe. Kioko mwako kujia wewe. Sema. Ninaongea maneno yaliyo ya ukweli. Sasa jifunze huu utiifu, uanze mwanzo mpya na Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Sasa ile conversation, huwa kuna conversation mbili. Saa zingine ni ya roho, saa zingine ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Iwo uzima ni wa bule. Bona unaricha imani yo. Sema kafenzi. Sema onge. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Sasa nataka tujifunze mwanzo mpya utiifu ulio thabiti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wa Filipi 2:6. Haya ni mafunzo ambayo tumefunzwa siku nyingi, lakini nayatilia mkazo alafu nikupatie wewe mtazamo mpya. Twende hapo, soma. Kitabu ni wa Filipi mlango wa 2:6 inasema. Inasema nini? Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Yeye alikuwa yuna namna ya Mungu. Naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Ndio. Kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Naam. Sura 7. Ndio. Bali alijifanya kuwa. Ndio. Hana utukufu. Naam. Akatwaa namna ya mtumwa. Ndio. Akawa ana mfano wa mwanadamu. Ndio. Sura 8. Naam. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu. Ndio. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Tosha tu hapo. Sasa huyu ni Yesu Kristo mwenyewe. Kile cheo cha uungu alikivua. Akatwaa kama mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndugu zangu na dada zangu, tujifunze haya. Tii neno la Yesu Kristo, wokovu wako uwe mwema. Na unapokuwa mwema, hata mtaani watajua huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika kutembea kwako watajua huyu ni mtumishi wa Mungu ameokoka. Yesu hakujichukulia kile cha, hebu angalia kama ingekuwa ni wewe. Yaani wanadamu wanakupiga, tena hao ndio umewaumba. Mzae, tuseme mimi ni babako, nimekuumba ama nimekuzaa, alafu unanipiga. Na ninakuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Huu utiifu si wa kawaida. Mtu anakutenda baya lakini wewe umenyamaza kimya. Umedharauliwa lakini wewe umenyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Umetukanwa lakini umenyamaza kimya. Unaambiwa wewe ni mwizi na umenyamaza kimya. Unaambiwa wewe ni msherati na haufanyi na unanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utumishi. Unyenyekevu uliothabiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo mwenyewe anatufundisha kunyenyekea. Mimi nime tena napiba. Wanipiga tena natulia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni unyenyekevu mwingine haujawahi kuonekana. Sasa pia sisi nasi tujifunze unyenyekevu huo. Tunapopokea kutoka kwa Yesu Kristo, ile neno la Yesu Kristo linakaa hapa. Yaani hata humuoni yule mtu, unaona kama zimwi mtu limemuingia, sasa linataka kukubomoa wewe. Sasa unanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Amina. Sasa roho ile ilikuwa ikinizungumzia siku hiyo, nafunga siku moja, ya pili naruka.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Nikaenda hivyo nikasoma hivyo, lakini nikaja nikakaa mahali hivi na kafikiria, mimi katika wokovu wangu kuna thawabu gani ninapata? Kama ndugu zangu wanataabika wakimtafuta Yesu Kristo na mimi ninatafuna. Bwana Yesu asifiwe. Ninakubaliana na hii roho ambayo inasema wewe tafuna tu, si shida, hakuna neno, tafuna tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini at the end hapo ndio huwa unamkaribisha yule shetani. Ndio unajua kabla ya shetani kukusanya wale malaika na kususia mambo ya Mungu kule mbinguni, walikaa conversation wao na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sisi tutamwimbia huyu Mungu mpaka lini? Tutamtukuza huyu Mungu mpaka lini? Si afadhali pia sisi tumwambie wewe Bwana tuimbie pia sisi nasi leo? Wewe unamwambia Mungu niimbie mimi sasa. Ishinde mfululizo hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoisikiza ile roho na kuikubali, huo umemkubali shetani. Sasa pale ndio mwanzo wa kuanza kunyonya maji chafu na utaanza kukauka. Lile tawi litaanza kuwa njano, ni njano ama ni yellow sijui. Njano. Manjano. Alafu inaiva kabisa, mwisho linadondoka pale tu. Unaona? Alafu linakuja lile tawi lenyewe sasa. Pia nalo linakeuka, mwisho nalo jio la vunjika lenyewe hapo pwa. La chanjwa kuni likachomwe, mambo yake imei. Ndivyo alivyo anavyoisha mwanadamu, pole pole pole. Kwa sababu ya kuto tii neno la Yesu Kristo na kunyenyekea na kulikubali. Anavaa roho ngumu kila wakati anapotumwa namna hii, anasema wewe utaniambia nini? Hebu nikalie kando. Unanitumatuma mimi nimeolewa, unanitumatuma hata si bwanangu. Hebu usiniambie mimi. Hapo unakaidi sauti ya Yesu Kristo. Kwanza unakataa, tafuteni ufalme mwanzo. Sasa uko ndani ya Yesu Kristo, malaika amekuja hapa amekutuma, chota maji. Wewe unarusha rusha mikono. Hauendi kokote. Wawa mwokovu miaka 15 haubadiliki. Wasumbua. Wadunga watu sindano. Watu wakija hapa wageni, wewe ndio mwanzo. Ah, umefika hapa. Kwanza sisi mtumishi wetu anakataa haya. Watalo seme neno la Mungu, unasema mtumishi. Mtumishi ya neno, hii neno inakataa. Sema neno. Sema neno. Sasa ukihubiri usiseme mchungaji, sema neno. Na habari njema la neno la Yesu Kristo. Si mchungaji amesema. No. Haiendi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona huyo mchungaji hasemi wewe umesema? Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza. Yesu atusaidie. Zungumza na nafsi yako na hiyo roho inakuzungumzia, jaribu kulinganisha na neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna roho mbili ziko mbioni. Lakini hii moja iko mbio zaidi. Ya Yesu ni ya upole. Ndugu usifanye. Tulia. Wacha nikimalizia na ushuhuda. Hii ni wiki tatu zilizopita. Bwana Yesu asifiwe. Nilisaini contract na Muhindi. Sasa yule Muhindi tukaelewana.
hii kazi, this amount. Hallelujah. Tukasaini vizuri kabisa. Akasema mimi naondoka siku nne, lakini utakuwa na huyu msimamizi. Akaniachia muhindi mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ataangalia vizuri na yeye mambo ya pesa atawalipa. Wiki ya kwanza ikaenda very correct. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ya pili, jaribu linatokezea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inapimwa sasa mizani. Je, naweza nyenyekea na kutii ama nitarusha mikono? Bwana Yesu asifiwe. Yule msimamizi mdogo akaja anasema, sasa we mramba, hii pesa yote unaenda nayo yote hata namna gani hii? Sasa alipiga hesabu, akapigia hiyo wiki. Akaona huyu mtu. Nikasema sasa hiyo inahusiana na nini? Wewe una gari, mimi hata sina gari. Sasa usiniombe na mimi nipate gari. Sasa ukisema namna hiyo nitanunua gari nini? Ah, akacheka huyo akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikujua mipangilio yake ni nini. Akaenda mdunga sindano yule boss. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja ananiambia, mramba, nimekaa nikaona hii kazi unaendesha vizuri, lakini njoo hebu tukae hapa. Nikamsikiza. Mezani. Hii kazi nimeamua kukusaidia. Last week nilikusaidia ikaenda vizuri, na pia wiki nakusaidia. Sasa nimeamua hii pesa yako, hebu kakae upige mahesabu, nitapunguza kiwango kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Siku sita sita mimi nikasema sawa. Si ameniambia nenda kaa upige hesabu. Nikaenda kando kama lisali moja nikafikiria, alafu nikaingia mahali nikapiga dua langu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomaliza nikarudi kwake. Sasa bosi, nimerudi, unasemaje? Anasema mimi nimekuambia na kuomba upunguze hii. Nikasema sawa. Kwanza mimi najifunza kutoka kwako. Sijafanya kazi muda mrefu, lakini tulisaini hapa, angalia hii. Hebu ni kweli bosi, ukinifanyia hivi? Anasema hapo najua, lakini pia mimi hebu angalia ile kazi nimekufanyia. Na nilifikiria pia mimi, nikashikwa na ile roho, nikasema kweli ameni, hiyo wiki ya kwanza alinisaidia pakubwa sana, unaona. Lakini nilikuwa na shauku huko mbele mambo inaweza geuka, na hiyo ndivyo ilikuwa. Sasa nikasema, boss, amua wewe, mimi hii kazi nimeamua kufanya, lakini hivyo ninavyofanya kwangu mimi roho yangu haijaridhika, lakini kilo utakachosema mimi nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa pale dakika kama 20, haongei na mimi, nami siongei. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anafikiria kivyake. Haleluya. Akasema, mramba, nilikuwa tulielewana, lakini kuwa na roho ya utu na mimi pia na roho ya utu. Napunguza tu kidogo tu, 3%. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema sawa boss, wacha mimi nivumilie na wacha nitii. Basi nikawa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Ile wiki ikaisha vizuri. Huwa ikifika asubuhi 3, pesa amenipatia kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hiyo ilichelewa, alinipatia 6. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikachukua nikahesabu, kapata iko sawa, nikasema asante. Haleluya. Lakini pia nikafikiria, huyu mhindi ni kweli amenisaidia. Nilienda nikakaa hiyo Jumamosi, nikagawanya pesa, nikamaliza, nikafikiri hiyo kazi amenisaidia, na ile pesa ambayo nimededuct hata iko 2.
Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kumbe kunyenyekea na kutii ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema nini? Saa zingine unaweza kuonekana mtu anakutenda baya ama amekutenda jambo ambalo halistahili, lakini kaa tulia. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tulia. Unaweza kuwa umetumwa jikoni ukasema nini nini. Kwanza nasema hivi, nyinyi wa mama jifunzeni utiifu. Na mama yoyote atakayejitolea kupikia wazee chai miezi kama 3 ama 4, baba wa uzima atasikia hili naloongea, na kuna thawabu mbele yake. Lakini mkiendelea na huo kaidi, tutaona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kukaidi miaka hiyo, na sioni kuendelea. Hakuna mtu aliyeshindana na kazi ya Mungu akafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajifunza kunyenyekea. Basi nilipokuwa nilifanya ile kazi mpaka nikamaliza, nikapiga hesabu ile kazi, ile pesa ambayo yule muhindi amekata ilikuwa 1045 na mamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu aliowaweka ilienda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema huu ni mpango wa Mungu. Manake ningejidai pengine kaidi angesema sasa wewe vaa hili jambo, nimekuachia hii mshahara, nami hawa watu walipe. Bwana Yesu asifiwe. Maana walikuwa wananipiga jeki kiwango kikubwa. Na ile kazi, yani kazi ifanyike kama miezi 3 ama 4, inafanyika 3 weeks. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi iliondolewa speed kiwango, hata mimi mwenyewe saa nyingine nakaa nafikiria hiyo speed. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pia sisi tujifunze kunyenyekea. Unaweza kuona yule muhindi alikuwa ananiwazia baya, lakini nilipokuja nikakaa nikapiga hesabu na wale watu aliowaweka, zaidi ya 1060 zilienda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ningejidai ni mjuaji nikasema mimi nilipiga, haleluya, kiburi hichi miaka kama 3, hata nilipoanza hii imani nilikuwa niko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nina ile fikira zangu za kibinadamu ya kwamba mimi nina ujuzi, siwezi kunipokonya ujuzi na siwezi kukunyenyekea mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Tusipofanya hivyo kwa wanyenyekevu mbele za Yesu Kristo, hatutaenda mbali. Nimekosa tenda zaidi mingi kwa kutotii na kunyenyekea. Tujifunze unyenyekevu, tuone faida ya Bwana maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina maneno mengi. Maana msikizi kambiru wa dini. Bwana Yesu asifiwe.